serikali inaendelea kufahamu na kutambua juhudi zenu na inaendelea kabisa kutoa ushirikiano na sekta hii na benki hii kwa jumla, na niwaahidi kwamba serikali milango yake iko wazi kufanya kazi na KCB Bank kama ambavyo nimekuwa nikizungumza mara kwa mara. Nakumbuka wakati wa ufunguzi wa tawi letu la Mkunazini kwamba sisi tuko tayari. Zanzibar inakuwa kwa kujengwa na inajengwa na Watanzania washirika wetu kama KCB Bank. Kwa hiyo tu niwaombe ama niwataki msisite nani kujitokeza katika kushiriki katika ajenda yetu ya maendeleo, hasa katika ujenzi wa miundombinu, lakini pia kutoa huduma kwa jamii. Tuna imani kwamba maendeleo ya kiuchumi lazima yaende sambamba na ustawi wa jamii tunazozihudumia. Sambamba na hilo, tunasaidia nyumba kadhaa za watoto yatima hapa Zanzibar pamoja na kuwawezesha vijana kupitia programu yetu ya Tujiajiri inayolenga kuwajengea ujuzi, kuwapa mafunzo ya ujasiriamali na kuwafungulia milango ya fursa za kiuchumi. Mkakati wetu kupanua upatikanaji wa huduma jumuishi za kifedha, kuimarisha Sahel Banking kama suluhisho la kuaminika la sharia banking, kusaidia ukuaji wa biashara ndogo za kati na kubwa, kuwa benki ya chaguo kwa wateja wanaotafuta maadili, uthabiti na ubunifu, na kuipa jamii inayotuzunguka fursa ya kubadilisha maisha yao kwa mafanikio. Tunajivunia kuwa sehemu ya safari ya ukuaji endelevu wa uchumi wa Zanzibar kupitia tawi letu hili jipya la Mkunazini, na tunaahidi kuendelea kutoa huduma bora, kushirikiana kwa ukaribu kabisa na jamii na kuwezesha wananchi na wafanyabiashara kushiriki kikamilifu katika uchumi jumuishi na shindani. Mwezi huu unatukumbusha wajibu wa kufanya biashara kwa uadilifu, uwazi na kwa kumcha Allah. Katika falsafa hiyo, sisi KCB tunaamini kuwa benki bora si ile tu inayokuwa kifedha, bali ile inayokuwa kwa misingi ya maadili na kuleta thamani chanya kwa jamii. Ndio maana tulianzisha na tunaendelea kuimarisha Sahel Banking, huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sharia. Lengo letu ni kutoa suluhisho jumuishi linalowawezesha wateja wetu kubenki kwa kufuata imani zao bila ya kuathiri malengo yao ya kiuchumi.